Ni asante sana kwa sababu ya mida hii ambapo tumeweza kuingia online pale, ukiwa unaendelea kutupata kutoka maeneo mbalimbali nchini na hata nje ya nchi. Nakukaribisha sana katika siku hii ya leo ambapo tuko live hivi sasa tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wake na kwa sababu yeye ni mwaminifu. And indeed we are glad kwamba siku ya leo ni siku ya baraka, ili kwamba tuweze kudumu katika kumuabudu na pia kumwambia yale ambayo yako katika mioyo yetu, nikitumai kwamba uko salama na Mungu amekulinda, umekuwa na afueni. Najua kwamba ni mengi tumeweza kuyaona siku ya leo, haswa kwa wale ambao wamekuwa pale katika mji huu wa Kisii, ambapo kulikuwa ama kumekuwa na maswala mengi pale online. Watu wameweza kupoteza mali yao, watu wameweza kupoteza kila kitu ambacho walikuwa nadhani kwamba kingewasaidia, lakini sisi tunawapa kwamba ni pole wakati huu ambapo wanaendelea kulalamikia kaunti ama serikali ya kaunti na mengi ambayo yanaendelea kutukia kutoka maeneo yale. Unajua kila kitu kiliharibika, there is nothing which was rescued. Tukiangalia pale yani kila kitu kiliisha tu. The only building ambayo tunaona imesimama pale ni shibling, lakini all the same we just say by the way God tu atusaidie, haswa kwa wale ambao walipoteza vitu vingi vyao. Hiyo mtaiona kwa news zetu hapa Kisii Hot TV. Pole sana, we are very sorry that you lost most of your things. May God be with you kabisa kabisa kabisa. Karibu kwenye moshene ya siku ya leo ambapo kuna mengi ambayo tumeweza kuyaona. So other than hiyo story ambayo ni breaking news ambayo imekuwa leo ikitrend all along kwenye social media zote, watu wakilalamikia kaunti tu, we have some few stories ambazo tungependa kushare, ambapo leo ilikuwa ni single awareness day just after that Valentine's Day. Sijui kama Valentine's Day imekuwaje kwako hiyo jana, na leo kama single awareness day, leo ndio umejua kama ulikuwa single ama haukuwa, na pia kama umekuwa single ndio ulikuwa unajua. Pia umekuwa pale nyumbani ukiendelea kufurahia because you really know kwamba you are not hurt by anybody, you're just good. God amekubless, amekuinua, amekubariki, you're just happy, and as well you've met someone to be happy today. So we are happy that leo umeweza kujiunga pamoja na sisi, ikiwa ni tarehe 15 mwezi ikiwa ni Februari mwaka 2022, ambapo tunakukaribisha kwenye show hii ya kwanza kwenye mid of the month ambayo ni February mid. So karibu sana ili tuendelee. I am very sure you've been watching all along story ambazo zimekuwa zikitanda, so you can just be commenting, useme pole, you can just be commenting as well, utuambie unatupata kiwa maeneo gani, ili kwamba tuwe tunazidi kuendelea kwa njia ya taratibu. God bless you so much. Hapa kwenye studio naitwa Papa Isaac Leonard, na kumbuka kwamba kunipata mitandao yangu ya kijamii iko very open. Kuna ile yangu ya kwanza inaitwa Isaac Leonard, kuna ile nyingine ambayo inaitwa kwa YouTube inaitwa Papa Isaac Leonard, na pia unaweza kujiunga hapa pale unatupata hapa kwenye mitabendi yetu ya social media zetu. Hapa ni Kisii Hot TV, na pia yapo ni Facebook pia kama page, na pia hapa kama YouTube unatupata pale. So we are happy that you're locked and you're watching, and may God bless you. So ningependa tu mtu aweze kuingia akifuata hiyo link, ili kwamba aweze kutuombea katika jina la Kristo Yesu. Irene karibu nako na pale umesema kwamba I'm new here. Team Kisii pole. Alright, pole imepatikana pale. Anasema kwamba Team Bosongo chituka bora uhai, hata kama yote yameweza
kutendeka, and as well anasema kwamba watching live from Nyakoe Seito, right? Watu wa Nyakoe mko represented hapa na B Irene Kerubo. Thank you so much. You can just log in nikiwa nachukua kopo la maji. Alright. Irene anasema kwamba Valentine's Day ilikuwa poa kwangu, team Hamam. Alright, we are happy. We are happy that your Valentine's Day was awesome. Pia sisi hapa Valentine's ilikuwa hivyo. AC Babes anasema kwamba hey everyone, hey to you AC. Welcome to our show today. You can just follow that link ili uweze kuingia pamoja na sisi, ili kama tuweze kuingia kwenye moshene ya Christ na Papa Isaac Leonard. #glory to God. To God be the glory. Hiyo ndio hashtag kwenye moshene ya Christ this very day. Tunasema sasa hii moshene tunasema ni kwamba mazee, hata kama unapendwa, pendo halina kubrag. Pendo halina kubrag. Kama utasikia vizuri, niongeze sauti, niongeze volume. Pendo halina pride. Pendo halina kujinua, kujivuna. Pendo halina hilo. I want to tell you, after just knowing that Valentine's wasn't your day, Valentine's was just awkward, Valentine's was just not good for you, still there is some hope that after these Valentines kuna kitu yana God anataka kubless nacho and hautabaki tu ulivyo. Yeah, that is why we are trying to help each other up. There is life after Valentine's. Oh yes. And by the way, don't squander a lot. And that background pale kwenu, kuna mama alikuwa anataka kasoda, mama alikuwa anataka nguo nzuri, mama alikuwa anataka kitu kizuri, and you didn't surprise your mother, and rather you just surprised your bae, which is so wrong. To me, I can just tell you it is so wrong. Why? Because your mother needed you, you were not there for your mother. Yeah. So then pendo halina kujivuna. Love has no pride. Unajivuna because of that love. Oh my, I'm sorry. We need to talk about this. Wakati mmekosana pale nyumbani na we need to talk about this. We need to talk about this. Usilie. Leo lazima tutaongelea hili swala kwa undani, kwa kina, ili tuweze kujua what we should do, what we should be tabling down, so that tuweze kujua what is happening with us, in our families, in our homes, na tujue kwamba itakuwa namna gani. John Orina from Manchester, niko ndani. Mtu wa Manchester, nakuona pale uko ndani. Thank you so much, welcome, ili kwamba tuzidi kwa pamoja. Watu wa Manchester, leo game iko pale versus Brighton and Hove Albion. Brighton and Hove Albion. Leo hii mchezo inachezwa. So anyway, today tunaongelea kuhusu ile swala la wewe, you're a friend and or you have a friend. You are befriended to someone. You are befriended to someone. Yeah, you are befriended to someone. Now, kama umekuwa tu pale kama marafiki, and then you know this friend, right? You know this friend has been dating. Yes. You know this friend is not supposed to date. Yes. Sasa kama Mkristo unataka unaketi tu kwa hiyo angle. Unaketi kwa hiyo angle and unasema huyo msee vile amekuwa kibragi hivi na mimi niko single. Itakuwa namna gani Itakuwa namna gani? Yaani amekuwa kibragi hivi na mimi niko single. Sasa unasema tu wacha tumuombee juu tunataka tu aendelee kubrag, at least hiyo pia ina to keep busy, I don't know. But now we are saying this, is pride a sin? Pride, yes. Bragging, yes. Some things that tuko nazo zenye important kwa maisha yetu. Youths, vijana mko pale, nataka tuelewe. Kuna vitu ambavyo tuko navyo kwa maisha yetu. And these things zinatufanya to lose
our focus, to lose our future. Kuna vitu tunavifanya kwa maisha yetu zinafanya to lose everything kwa maisha yetu. I don't know why, but I will tell you it is because of pride. Pride, just simple thing, pride. So we've been talking about pride all along, but today it's all about Valentine's jana. So you've been priding all along, ulikuwa ukisema mimi mimi. Sasa mimi nikuulize, pride has been making this lady mwenye tulikuwa tunajua alisoma vizuri na mama yake alimpeleka shule asome vizuri, and all along amekuwa shuleni akisoma, but in a short while amechange, amekuwa kitu tofauti because of pride. Yes. Now, how can you move from one place to another with pride? Pride, it is the failure to success. Pride is the failure to your success. I want you to get this. Mimi kama Isaac, nitake kufaulu, nitake kusonga, haina haja I pride, haina haja. You as mama, as baba, as guka, as shosh, as morio wa mtaa, as mzee wa mtumba, as mzee wa nduvi, as wewe mzee wa gari, dere, mazee. Siku hizi sijui kama ile jina la pilot lilishanga. So, kuna vile unastahili uelewe. Pride is the failure to success. Pride. Leo nimekuwa hapa kwa barabara, by the way. Nimekuwa tu hapa kwa barabara. Unaona tu msee ameingia, ametoka tu parking. Asa akiona anaingia tu kwa barabara, akiambiwa songa nyuma tupite, sisi ndio tumekuwa kwa hii barabara ndio tafute network, ana block watu kutopita. And then you expect this person to move. I tell you, this person, na hii nakwambia hata wewe mwenye ulimuona, I don't know. This person, I tell you, this person, money and future, they go this way. Yeah, future na money zinaenda pamoja, because all about future is about vision, and this vision nakuwa carried with finance, but without respect for others, just having that pride in your life, you cannot reach your success. I want you to know this. Ukiwa tu pale morio, ukiwa tu pale shule, wewe ulikuwa student, ulikuwa mwanafunzi form 4 ama saa hii ndio form 4, uko form 4, and then you want to get some good grades. One secret: never pride, never show off, never should you show off. Hata kama saa hii unapata grade ya A, B, C, whichever, hata D, hata whichever, as long as you're contented with what you have, bado there is one thing unastahili kuondoa kwa maisha yako, and many people have failed because of this: pride. Dear friend, pride, it is a catalyst ya failure. Inakupeleka fail. So pride fails success, because when God sees your heart, your pride ikiwa ndani yako inakuangusha. So we've been bragging all along. I don't know. Josie Kemu, mgeni hapa, nikae wapi? Kaa tu uliko, and then nitakuleta hapa, alafu ukiingia kwa hiyo link nitakukaribisha sana. Josie Kemu, karibu sana. God bless you. Let us just keep on kwenye moshene. Unaona? Sawa. So tukikuwa tu hivyo, mimi an example, I have some brothers in the ministry. Like
tulianza vizuri, kazi ilikuwa nzuri and I can testify to you that it was awesome. Our ministry was going well all along. Wakati history iliingia ya pride inakuja na kuangusha. The fall of man ilikuja through a woman, the fall of man. To women, not just a woman. By the way, one woman is good for you, but women, they make you fail. So how can you fail? That is one, because pride inakudrive. When pride inakudrive, unataka uko yule msee wa wanawake. Unasema mimi, that is why wengine walikuwa wanasema mpost na uko engaged na bibi, lakini haupost because you know you are a womanizer, but the failure inakuja because of pride. So hivyo ndio tunaanza. Unaanza tu ku pride because you are a womanizer. Womanizing somebody or some people inafanya wewe hauwezi fika to your destiny. I want you to get that, to your destiny. You cannot reach there. Alright? Nataka tufunge macho kidogo, alafu tuombe, alafu tuingie kwa hiyo title kabisa, tuzame, because we have few minutes by the way, katika dakika 49 baada ya saa 2 usiku. Alright? Tufunge tu macho. Baba mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu mfupi ambao tumeweza kulishare neno ambalo ni mada ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya yule ambaye anatizama. Asante kwa sababu ya yule kaka, yule dada na hata yule mtoto ambaye anaendelea kutizama hivi sasa. Bwana, kuna yule hata yuko kwenye hospitali ya kwake. Bwana, tunaomba Mungu uweze kumsaidia, kwa sababu wewe unasema kwamba kupitia kwa mapigo yako watu wengi tumepata wokovu. Kupitia kwa mapigo yako Bwana, watu wengi Bwana wameweza hata kupona, kwa sababu umesema kwamba mijeredi hiyo haikuwa tu bure, ilikuwa tu ni kwa sababu ya kazi uliokuja, kwa sababu ya maisha yetu. Asante Baba, maana unatupenda na unatuwazia yaliyo makuu hata katika siku hii, tukiamini na kuomba. Amen. So let us just drive on. So one thing nakwambia, another example iliwahi happen, ilikuwa about one, we have men. Now pride inakuja. Pride can make you to kill. Pride can make you to kill. Hiyo tulichamaliza mambo na womanizer. Womanizing inafanya failure to your focus, to your success. That is one thing. So wakati you are womanizing, many women have one, womanize one woman. Just make that woman be your world. Don't pride. Hallelujah. So when you're just doing that, you have that woman, you will be successful. By the way, one woman will make you be a successful man on earth. Just see many people ambao wameprogress kwa maisha yao, they have one woman. Yes. Why? Because you can be diverted. Your attention will be diverted if you will get to be a womanizer. Your attention. So attention na focus ni kitu same. Attention na focus ni kitu same. Because ukikuwa na attention kwa mwanamke, then focus ina lose. Una get? So that is why tunataka usilose kila kitu. We want you usiku na pride, because pride inakufanya ukwe womanizer. You just say mimi ndio yule msee wa mtaa. Tusiseme wewe ndio yule msee wa mtaa. Wacha ijulikane wewe ndio yule msee unaogopa God na unajua kila kitu chenye unataka kufanya kwa maisha yako, and how lose focus, wewe si msee mwenye unakuwa attracted to ladies. Be attracted to one lady and know your focus in life. So umekuwa ukipride tu hapa, like I have this. By the way, you should know this. The failure of man is brought up by pride. And pride makes you to feel like you're that man. Yes, by the way, AC naona unasema kama Josie, AC anaambia Josie, karibu kuna kiti na juice kwa bili yangu. Alright, kidogo hata mimi nichukue hii juice kidogo.
So we have been realizing kuna maisha yetu ambayo tunataka tusonge. When we want to just move on, kuna vitu ama kuna mambo tunataka tuyafanye kwa maisha yetu so that we can reach our target. Our target ni kwamba hatutaishi kwa poverty, and that you should say amen. Hatutaishi kwa kupigana, that you should say amen. Hatutaishi kwa kukua tunasumbuana, that you should say amen. Hatutakuwa tunakuwa kwamba we are backsliding, that you should say a big amen. Hatutakuwa tunagonjeka kwa sababu ya magonjwa mbalimbali kwa sababu ya doing immorality, that you should say amen. For those who don't know what we say amen, then I'm sorry. Now pride comes this way. Pride comes because by the way, hii tunaitanga pride of life. This iko kwenye Biblia, pride of life. So nataka tuelewe hapa. So wewe, pride can make you to lose what you have. That is like, see this is a ring, hii kitu tunaekanga kwa mic, but now it has its own end. Yani haina end, it is endless. It is endless because mtu mwenye alikuwa anatengeneza hii kitu alikuwa like anataka huyo mtu apate everything kikiwa sawa. Yani, hata pete ukiangalia inakuanga endless. Why inakuanga endless? That is why hata unavalisha pete, because that shows, or that is a show that it's an endless love. Our God, he has got akuna endless love kwa maisha yetu. So that is why sometimes or all the time you're going to find and start na end ya hii kitu huwezi pata, start ya kitu fulani. That is why even the earth is round, that you cannot know the start and the end. But now all that happened because the person who made that thing had no pride. Why? Just see God. God has never had pride. Hata vile tunamjua, si Mungu wa kuringa, si Mungu wa maringo, ni Mungu ambaye anapigana vita vyake in silence and he gets to win. Why? Because yeye ni mtu unaambia leo umelala, umeambia God nisaidie, this night isikuwe kama the other nights. God nisaidie, this life isikuwe kama the other lives. God nisaidie, my destiny isikuwe like other destinies. I don't want my destiny to be like somebody's. I want my destiny to be unique, because you said I am unique. I am fearfully and wonderfully made. Then wakati usha angalia hivyo, because God akituumba hakuwa na any pride kwa maisha yake. I want you, God had all powers, and he has all that power to have pride, but because he has no pride, that is why he is the extraordinary God, and we cannot imagine of who God is today. Somebody should say amen, because leo vile Mungu ako, na kesho vile Mungu atakuwa, na kesho kuto vile Mungu anakuwa, pendo lake bado linazidi kujaa juu ya maisha yetu. So why should I pride? Why should I pride? John anasema kwamba niko Manchester sio timu. Alright, let me just get this. Oh, alikuwa Manchester, that is the city of Manchester. Alright, thank you so much, John Orena. I'm taking this because of some dryness and leo tumekimbia sana kwa sababu ya hizi news za Kisii County, so we have been running all along kuangalia kama masuala yako vizuri. So I want you to get the point. God's love is amazing, and in love there are things that you should know. In love there is patience. Being patient. In love there is kindness, there is caring, there is faithfulness, trust, that is lakini hakuna mahali ulisikia in love there is pride. Hakuna pale. So why are you showing off? Why are you showing off? This social media, that is why we are told this social media
you should pride with what you have, and that pride should start with thank you God. Hallelujah. You should start with your pride with thank you God, because is the giver of everything. Kila kitu ambacho we have, yani kama hii ni mikono yangu Isaac leo ni light skin of course, yes, hii mikono yangu ni maumbile ya Mungu, because I can be light skin. Why should I pride because niko na light skin? Why should I see the other person mwenye ni chocolate si mtu kwa maisha yangu, si mtu kwa macho yangu? No, we should treat each other as brothers and sisters. We should treat this person mwenye unaangalia pale kwamba hafai, mtreat kama mtu ambaye anafaa, because we get to realize kwamba maisha yetu yanahitaji undugu, upendo na ujamaa. Si babes anasema kwamba amen, amen, amen. Thank you. Yes. I'm getting to follow. So what ambao mnaendelea kufollow kutoka kwa mitabendi yetu, get following. God bless you. God bless you. Let me see some of these comments ambazo zinazijaingia, tutaweza kuziangalia baadaye au sio? Yeah. Yeah. I'm trying to look on something. There is a certain instrument ambao ninatumia hapa leo sijaiweka, so I'm just looking for it. Ndio nikipata at least niwe na play right away in a few. So msijali. Kuna kitu ukiniangalia nikiangalia kwa kompyuta wewe jua kuna kitu ninaangalia. So wale watu ambao tuko pale mbali, acha niwekee link hapa tuweze kuingia, ndio tuweze kujua these people ambao wamekuwa pride. Wewe ukidhani watu ambao wana pride wanaenda mbali, ama wewe umeshuhudia, because kuna wale ambao pride na wameenda mbali hatujui. So tunataka tuelewe nani huyo ambaye umeona rafiki yako ambaye amepride na ameenda mbali? That is the question for today. Na ikiwa hajaenda mbali, what will be what could you like to tell him or her, yule ambaye anasikiza leo hii, so that aweze kujua kwamba maisha haya hatuhitaji ku pride, because kuna watu wengi ambao wana pride kuna watu ambao tuko na ile moyo wa ku pride kidogo. So tunataka tu mtu aelewe ili asikuja na ana pride bila kujua, because kuna watu ambao by the way we do things without knowing. So I want somebody to really know kwamba hiki kitu anafanya si nzuri na si nzuri kabisa. Si nzuri. Hiyo instrument iko pale. Sasa ndio hii tuna play. Naona pale Judy Kwamboka anasema kwamba hello everyone, hello to you, tuned in from Mombasa, thank you so much. So ningependa tu wale ambao tuko pale online, na tafadhali tunaomba kwamba tuingie so that tuweze kujadili hili swala kwa undani na kidogo tuweze kujua na tuweze kupata answers. By the way, priding is majorly in the youths, na pia kwa kina mama ambao wameingia kwa marriage juzi. Those are kina dada naweza nikasema. So priding has been there. So like unasema hata kuna kina mama ambao ni wazee wameshaoleka na bado kuna hiyo pride tu, lakini we are praying God akusaidie. God akusaidie. God asikuache ukae hivyo. God akusaidie ujue pride si kitu nzuri. Alright, kutoka pale popote you are tuned in from, Mungu akubarikia sana. So tunataka tuelewe, tunataka tujue, tunataka tufahamu, yani unapokuwa mahali uliko, unakotembea, mahali unakotembea, attributes zako zinastahili ziwe namna gani? Kwa sababu watu wengi, hata nikikuwa na gari ya wenyewe, kuna watu ambao kidogo hata tukidandia gari ya wenyewe tushafanya mikono namna hii, alafu tunapeana direction, unaongea kama bosi. Ndugu yangu, dada yangu, try to know what is yours and what is not yours. Wewe jaribu kujua kile Mungu amekupa na kile hajakupa, na ujaribu tu kuamini kwamba utapokea kile ambacho
unataka kwa jitihada zako. And just know this, for men, this one word nikiwaambia hivi, failure to your success, a man, is humanizing. Lady, failure to your success majorly is pride. I don't know kama you can deny that, because we've been seeing this happening, and our world will ever change if we will accept to follow what God wants of us. So watu ambao tunafuata pale kwenye mitandao, watu ambao tunatuko kwenye Facebook, continue sending your tunasema kama ni jumbe zenu. We are just following kabisa. Those who are following, just continue, like that video, share that video. If you can share, it will be good for us. So itakuwa ni vizuri. So continue following. Naitwa Papa Isaac Leonard. Kwa hivyo kunipata itakuwa ni rahisi. Wewe kunipata nitakuwa hapa. Tunataka nambari yangu private. Yes, inakuwa ni private. Yeah, because tuwezi tukaongea. Unataka namba yangu hii Hauna. So you should be talking privately. Yeah. So I want somebody tuingie hapa ndani tuweze kuongea 1, 2, 3. Itakuwa ni vizuri kwa njia hiyo. Haya, kwenye masuala ambayo kidogo unajua ni wakati ambao tuko kwenye season hii ya February. After jana tumemaliza mambo na Valentine. Sasa kuna watu ambao kidogo pale nyumbani. These are an advert, tusikize kwa makini. Kuna watu ambao tuko pale nyumbani na tuko na relatives, tuko na ndugu ambao wanafanya harusi pale, na ungependa kwamba waweze kufanywa hiyo story inaitwa kwamba ni coverage, ili waweze kuwekewa kwenye flash CD, wangependa ikuwe streamed online. Haina shida, wewe tu piga simu hapa. Pia kuna wale ambao mko na mazishi ama mko na maziko na ndugu ama jamaa ambao ni rafiki yako na umesikia kama wanataka ikuwe streamed, wewe piga tu namba kwenye simu hapa. Pia kuna wale ambao tuko na pia tuko na biashara ambao mungependa iweze kuwa advertised hapa tu kwenye Hiyo TV online. Itakuwa ni vizuri, you can just text to us or call to us on WhatsApp, on whichever number, whichever platform. You can just find us, kama ni Facebook Hiyo TV, kama ni YouTube. Wewe tu tafuta hii namba ambayo inaendelea kupita hapo chini ya screen, 0700169444, yani 0700169444. Ukipata hiyo namba, piga simu, ongea na yule ambaye anahusika na mambo na sales and communication, public relation and communication, ili uweze kuongea na yeye masuala ya marketing pia, communication, sales and marketing, in short. Hiyo inaitwa sales and marketing. Utampata pale, utaweza kuongea na yeye na mtaweza kuwa na makubaliano moja kwa moja, ili kwamba muweze kupatana na yeye. Kama hutampata pia, unaweza ukapiga kwa nambari hii 0758253748 ikiwa hautampata. But I don't think kama hautampata, utampata tu. Hiyo tu ambayo nimekupa ni nambari ya kwangu. Utaweza kuongea na sisi and then we get to link you kwa njia ya taratibu. Kuna wale pia tuko na inaugurations za mabishops, tuko na inaugurations za our reverends, kwenda kwa bishop, kutoka pastor kwenda kwa reverend, iko vizuri. We can just text kwa hiyo nambari ambayo inapita kwenye screen, 0700169444, ili kwamba uweze kutuma ujumbe wako. Naona pale Judy ameweka emoji za kufanya hivi, sijajua anamaanishaje. Alafu tuko na yule mwingine anaitwa GRDCGV7U FDW DFGHH
in hadi mwisho. Thank you so much, endelea kuingia, we are happy for you. So kama nilivyokueleza kwamba link iko hapo, unaweza kuingia nayo ili kwamba uweze kutuambia kwamba is it right. Masuala haya tu ni vizuri kuweza kupride ama kuweza kuwa na majivuno, haswa kwenye masuala ya maisha. Yani maisha yako unastahili ujivune kweli. Yani ndio tunataka tuelewe, ili kidogo wale ambao wako kutoka maeneo yoyote nchini waweze kujua ni kipi wanastahili ukifanya. Leo nimekwambia mfano. Leo mtu alikuwa anatoka tu parking. Ukitoka parking unaangalia kwa barabara, kuna watu wanapita, ana block mtu ambaye anapita, anaambiwa songa nyuma kidogo. Ndugu yangu, ya kusonga nyuma inakuwa ni shida. So anamuuliza jameni, si nimekwambia tu songe nyuma, na tunapita tu. Yeye ndiye anakuwa ana obstruct, and because of money, because of a good car, a good jeep, whatever, na block watu. Let me tell you, money cannot bury you. It's only a good name that will bury you. Money going to bury you, I tell you. Money won't bury you. It's only a good name that will bury you. Trust me. A good name. Good name. Not money. Not wealth. Wealth will not bury you. It's a good name that will bury you. How do people talk about you? Yes. Why are you priding in the small things, by the way? Why are you priding in small things? So that is why tunakwambia kupride, yani kujivuna ni kwa muda tu, ni vitu ambavyo vinaisha, lakini jina zuri siku zote. Let me just give you some facts. Let me tell you, ukifanya jambo zuri, hata kama limerudiwa na watu watakuwa wanaongelea hilo jambo lako zuri. Yani mambo mazuri huonekana kuwa mapya kila wakati, because unapofanya jambo zuri ni sifa kwa Mungu na pia ni sifa kwako. Jina zuri unajitengenezea. Lakini unapotreat watu kama trash, wewe pesa zitakuzika because you have money. No. Kuna mzee fulani pahali alikuwa simba, so hata kuwapa watoto wake shamba ilikuwa ngumu. Kumake peace na watu ilikuwa ngumu. Sasa kuna wakati ambako amekufa, watu hawakuenda maziko yake. Unajua alifanya nini? Kitu kilienda pale ni kwaya, yule ambaye anamfanyia maziko ambaye ni maybe kwa sababu alikuwa ni mtu anaenda kanisa fulani pale, na huyu ambaye alikuwa ni mtu anaunganisha vile ataweza kazikwa, na mtu alizikwa saa 6:30 mchana. Just imagine. Watu hawakuja waweze kuhubiriwa. Let me tell you, wakati kuna jina zuri, people come to your funeral. Na wakati watu wamekuta kwa hiyo funeral, kuna neno ambalo linahubiriwa. Hilo neno huwa watu wamefurika wengi sana. Hao watu ambao wamefurika kuwa wengi sana, they get the word of God. Na wakipata hilo neno la Mungu, kwa sababu you are a good example, jameni, they will be appreciating and many people will be changing because of your funeral. Why are you making things hard for people? Mbona unataka watu wengi waweze hawata change because of your bad deeds? Pride will take you nowhere. Pride will take you nowhere. So ni vizuri utembee na maisha ambao ni mazuri. Sing pale Blessing Mom, welcome my dear sister. Hujambo? Niko poa. Nimekumisi jamani. How was your Valentine's? Mimi ni wale wanasema timu bora uhai. Timu bora uhai. Na leo unajua leo imekuwa ni siku yenu ya kusema kwamba Single Awareness Day. Hiyo ulikuwa unajua kweli?
Yeah, leo ilikuwa ni single awareness day kwa wale ambao kidogo hawakuwa wanajua. So single awareness day ni ile siku ambao unajua after Valentines watu wali celebrate, wakabambika, wakadance, wakakula, Leo sio wakakunywa. Wednesday, si leo ni Tuesday. Ama kwenu ni Wednesday? Si leo ni Tuesday jameni. Na si unasema Wednesday. Leo ni pole. Watu walidance watu walidance jana, wakadance pale, wakamaliza, so wakafanya kila kitu, maybe they as well they seen lakini leo kuna wale wenye pia na wao walitengewa na, by the way, this country, this world lazima tuwe balanced, tuwe balanced, so wakabalansiwa, wakaambiwa this is gonna be your day, kwa sababu hamna watu. So kama hamna watu, kitu ambacho tunawafanyia ni kuwapea hii siku mjue kwamba muwe single. But what nikwambie, blessed man, it's not bad to be single because you're waiting for the right time. It's by the way, that is why mimi napenda hii siku, because people are not bragging. These people don't like bragging. They don't like bragging. They like being simple. Wanataka wawe simple na God will bless in the right and due time. Nadhani unanipata pale. Alright, sasa sijui leo imekuwaje, siku imekuandaje lakini? Kwanza kabisa nashukuru Mola ametufikisha imasa tukiwa hai. Yeah. Siku yangu iko poa, siwezi complain. Najua mimi kama napumua nasemanga tu iko poa. Yeah, sure. Juu siko hospitali. Siumwi na pahali, sasa unasema tu iko poa. Kuna maandiko nimekupea hapo, sijui kama umeiona. Naiangalia tu ina short while. Kidogo tu. Ekia baba ako hapa. Ekia baba ujambo. Si jambo, acha Blessed Mama endelee. Alright, sawa nimekupata. Blessed Mama, aki unapewa respect nzuri. Unasikia hapo? Ako kazi huyu, hawezi kukupea nafasi. Ako kazi, wewe unacheza na ikia baba. Nacheza na kumchomea. Ako kazi. Alright, I got it. Jeremiah 33:26. Hilo ndilo neno. Na siku hizi mbona natumia kompyuta na niko na simu hapa. Kifaranga ya kompyuta iko hapo kwa mkono na sijatumia. Lakini wacha tu tutumie yote tu bora ifanye, si ndio? Lakini mama. Yeah. Okay. Tunaendelea kuangalia hapa. So, tunaongelea kuhusu okay. Right, let me just use yenye nimeweka kwa kompyuta. Jeremiah kutafuta. Nishaipata. Mimi na my team tunasema timu Botongo Bosongo Chiduka, pole sana. Yes. Hatujui kile wamepoteza kwa sababu hatukuwa hapo, lakini kile tumeona na macho yetu lazima hasara iko pale. Yes. So tunasema pole sana. Wakuwe strong. Thank you. But at least umeongea na wao, yani mi nafurahia. Unajua what makes me happy ni wakati you really understand. By the way, the goodness with you do understand these guys. You do really feel vile wana feel, and unajua hakuna kitu nzuri kama mtu akijaribu unajua Isaac, hata ukipoteza jag moja, hiyo bado ni hasara. Yes. Hiyo ni hasara kwa sababu si utaenda ununue au utapewa bure. Sure. Sisi tunajua vile wana feel, tunasema pole kwa wote. Yeah, sure. Thank you, mom. Actually, you are blessing to us, so God bless you. Hebu niweke hili neno hapa. I think nitaliweka kwa screen ndio liendelee kupita pia na wewe uendelee kulisoma, si ndio?
So liko hapo New International Version, Jeremiah 26 inasema, then I will reject the descendants of Jacob and David my servant, and will not choose one of his sons to rule over the descendants of Abraham, Jacob and Isaac and Jacob, for I will restore their fortunes and have compassion on them. Sijui hilo ndilo neno. Umesoma 33:26. Ama nimesoma kwingine. Hebu niangalie vizuri mama. Hii ni Jeremiah 33:26, si ndio? Ama hebu nisome ya simu pia nisikie ya kifaranga ya kompyuta inasema namna gani, because ya si mbaya kusoma kifaranga. Ya kabisa. So I'm getting it. So let me just by the way, tukiendelea kuendelea kungoja tulipofika pale kwa hao watu ambao ama these are friends ambao wali lose many things, tuliona like they have a problem. Na hapa nikiangalia kwa text kidogo, ni kabla sijaendelea na hiyo story, Faith Makora anasema kama tuned in hadi kileleni, na anasema na pia Judy Kwamboka amekusalimia, I think umepata salamu. Faith Makora anasema kama salamu zangu nianze na wewe Papa Isaac, thank you so much, blessed mom Getty, Jennifer, Judy, Irene, Krukuntu and all fans wote wa Kisii Host TV popote walipo. So amepokea hizo salamu. Ulisema Jeremiah 33. Cha nisome hii ndio nisikie kama nilienda nje kama nilisoma vizuri. 33:26 inasema naendelea kungoja ifungue. 33:26 inasema kama amepata nafasi tumpe, ndio tusimfungie. Kia baba, unaweza kuongea tafadhali? Yes. Uko free, unaweza ukatuongelesha? Yuko sawa. Naweza wasalimia. Right. Lakini udhoko kuna kelele kidogo. Naweza wasalimia tu alafu ndio niwape time. Haya, tusalimie. Acha niwasalimie. Nianze na wewe Isaac. Blessed mom. Na wote wenye wako kwa comment, wenye wako backstage, amjambo. Hatujambo. Okay, wenye wako kwa comment na wakaribisha hapa ndani waingie tushare pamoja. Right. Sijashika ni gani, mimi nimeingia tu, so mtaniambia. Nilikuwa tu napita nikicomment lakini nilikuwa busy. Tulikuwa tunauliza ikiwa kwamba ni vizuri mtu aweze ama awe akijivuna na kile ambacho kunacho. Sijasikia kelele iko hapa, endelea tu, nitawauliza baadaye. Alright, thank you. Blessed Mom, nirejea kwako lile neno ambalo umeniambia kama nilisome. Inasema kwamba bado ni hiyo tu, I think ina repeat the same thing. Inasema then will I cast away the seed of Jacob and David my servant, so that I will not take any of his seeds to be rulers over the seed of Abraham, Isaac and Jacob, for I will cause their captivity to return and have mercy on them. Kidhani umelipata? So mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Hapa pande yangu inasema I will give them back everything they lost. So kama kitu yako imepotea, kuna vile utaweza ukarudishiwa maradufu. Kwa hivyo yeyote ambaye amepoteza kitu yake asijali.
Alright, nimepata pale ujumbe wake. Blessed mom, happy to hear from you. Kwa sababu ya huo ujumbe, na ni baraka kuwa na wewe tukinapokuwa hapa kwenye live stream hapa kwetu. God bless you, God bless you, really let him bless you abundantly. Tukizidi kuendelea kupambanua yale ambayo tuko nayo siku ya leo. Na unajua mambo ni mazuri, tuko nimeona ikiwa amerejea. Ikiwa hujambo tena, karibu. Sasa nadhani unaweza ukatusikia. Hebu nielezee haraka. Tulikuwa tukiongelea swala la ikiwa ni vizuri mtu awe kwamba anajivuna na kile ambacho ako nacho. Ni kujivuna na chenye ako nacho. Kujivuna ni kama tunasema ni kuringa kwa njia nzuri, ama kuwa na kiburi. Okay, asante kwa nafasi. Mimi kitu yenye naweza sema, afadhali mtu kujifunia ile kitu yenye ako nayo kuliko kutamani vitu zenye hana. Lakini si eti ulinge nazo sana, ni kama watu wengine hawana. Nile tu hiyo kitu uko nayo ni yako. Jisikie tu uko nayo na upende hiyo kitu yenye uko nayo, hata kama ni mbaya, hata kama ni kidogo, uipende tu. Yeah. Alright, thank you. Tumerejea kwako Blessed Mom, uweze kuongelea pia hilo swala kabla mida, naona saa zetu zinasonga sana. Mimi upande wangu nimekushika vile unamaanisha. Ndio. Unamaanisha yani kujigamba, yani ni vizuri ukiwa na kitu unajigamba kwa watu, ama unajionyesha kwa watu, ama unajiinua kwa watu. I think hivyo ndio unamaanisha. Hivyo tu uko sawa kabisa. Mimi on my side, wacha nikwambie. Wakati unajigamba, hiyo ni kama unaonyesha wale wengine madharau. Na kuna pale Biblia inasema ya kwamba Mungu hushusha mwenye anajiinua, na mwenye ananyenyekea anamuinua. So mimi on my side, siwezi nikajigamba na chochote. Siwezi nikajiinua kwa chochote. Ndio. Mimi natakanga ninyenyekee ili niinuliwe juu zaidi, niendelee kuinuliwa juu. Kuna mtu mnaweza kuwa naye pahali hata hajaulizwa swali lolote, anaanza kusema, mimi mnajua niko na magorofa, mnajua niko na magari. Sasa nani amekuuliza? Do you know the man you're joking with? Do you know me? Do you know how I can handle you? Mnajua Obama ni kazini yangu, mnajua Raila ni bro ya babangu. Sasa nani amekuuliza? So utulie tu, tutakuona pale kwa debe mkiwa na yeye. So on my side, Sawa, sasa ndio nimeshikanisha venye President Mama amejibu. Sawa, ikiwa waendelea basi. Acha President Mama amalizie kwanza. Asha malizo, unaona hata amefunga mic. Ukiona nimefunga mic, hiyo inamaanisha full stop. President Mama. Hata wewe unaweza itwa Blessed Mom, kwani nini? Ni vibaya? Mama mwenye amebarikiwa. Excuse me. Ikiwa leo uko wapi by the way? Na mbona nasikia sauti za Kiswahili hapo, na juzi nimekuwa nikisikia za sauti zingine tofauti. Nimewambia niko Mombasa. Okay. Yeah, anyway. President Mama amejibu vizuri sana, hivyo venye amejibu I think amemaliza. So mimi nilikuwa nadhani eti mtu venye ulikuwa umeniambia mara ya kwanza, nilikuwa nadhani eti mtu yani atosheke na kitu yenye ako nacho. Ndio maana umeona nimejibu mtu atosheke asiende kuangalia za wengine.
lakini ukiwa nayo acha watu wakuone. Si wewe mwenyewe unataka ujionyeshe. Unajua ni venye unaweza kuwa unapea mtu kitu alafu unataka kutangazia kila mtu mimi ndio nimempea, ama unaanza yani unataka upewe asante badala ungoje mwenyewe afurahie alafu akushukuru. So si vizuri. Ukiwa nayo nyamanza tu, hiyo ni yako. Si lazima uambie kila mtu unajua niko na pesa, niko na gari, niko na nini, no. Acha tu watu wakuone, si wewe mwenyewe unataka kujionyesha. Ndio. Right, thank you kwa mchango wako. We are happy to have you in our studio. So I think mida yetu inasonga kabisa. Ukiangalia hapo kwenye kopo lako la saa inasema kwamba tumefika mida ya saa 3:30. Ni wakati tunakaribia kumaliza. Hebu tupate some of the things. Naona Blessed Mama amefungua mic pale. Blessed Mom, kuna jambo? Nilikuwa nauliza kama kuna time utusomee Isaya 55:7 juu ni kama inaweza ambatana na hiyo topic yako. Nilikuambia isikuwe kama ni topic yangu. Tena leo umerudia topic yetu. Ukweli ni topic yetu, haikuangi topic ya mtu, inakuwa ni topic yetu. Kwa sababu ingekuwa topic yangu basi singeileta, ningekuwa nashana watu wa nje. Ni yetu kwa sababu ni TV. Lakini mimi nikisemanga nasemanga I do say wewe. Mimi nasema wewe because huwa sisi tunarifaa mtu kama mtu mmoja. Kwa sababu kuna vile unapata ujumbe kwa njia yako binafsi. Umesema Isaya sura ni ya ngapi? 57 ama 47? 55:7. Okay, that is where I'm heading to. 55:7 inasema, let the wicked forsake his way, and unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. Irudie tena. Irudie inasema, let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts, and let him return unto the Lord, and he will have mercy upon him, and to our God, for he will abundantly pardon. Mimi nilikuwa nasema wale watu wanafanya hiyo mambo ya kujigamba ni vibaya. According to me ni vibaya. Kwa sababu hapa tumeambiwa mtu mbaya na aache. Yaani mtu mbaya aache hiyo mambo mabaya ama aache kufanya vibaya. Unapata mtu ako na gari, anakupata kwa barabara, anaona kweli hapa kuna maji. Haki ya Mungu anakumwagia ile maji yote. Yaani anapita na nguvu, anakumwagia ile maji yote. Anakuacha na matope. Na kwa barabara. So wale watu mnafanya vitu kama hizo, mimi ningependa tumbadilike. Unapata mtu uko kwa stage, unaomba lift, mtu anakunyima lift na hiyo gari si ni Mungu alimpea. Mimi nilikuwa nasema tu watu waache hiyo tabia. Mimi nikikuomba lift wewe nipe, maybe sina pesa, unataka niende Kisimu. Blessed Mom, pia unachacha. Unaitaka na si tafadhali. Okay, nikidhani kama tumezamia hilo ama huo mjadala kwa muda.
na sasa inamaanisha kwamba lazima tutakuwa tunamaliza tokea hapa. Anyway, we need to know, ama tunastahili tuelewe kwamba kila maisha yana sababu. Maisha yako yana sababu, na vipenge vingi ambavyo unavyoviona kwenye Biblia tunaambiwa kwamba love iko na vitu mara 5 ambavyo pride haipo pale. So ikiwa kama unapenda mtu uwezi ukakuwa kwamba unajigamba kwa sababu ya kile ambacho kunacho, because most of the people they have lost everything kwa sababu ya ile kujigamba. Pia ile kujigamba imewafanya pia wakakuwa, nimesema mara ya kwanza, nimesema mwanaume ana lose focus because he's a womanizer, and a lady ana lose focus majorly because anapenda kujichocha. All along ni kujichocha, na unapata kwamba anajichocha na kitu chenye hana, like ni msee wa class na class yenye hako CEO. So unapata kwamba mtu ana lose everything kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya yeye mwenyewe. So maisha haya, wakati unakuja kuzikwa kwa sababu ya vile watu walikuwa nakujua, na si vile ulikuwa tajiri. That is the other thing. So kuwa tajiri leo haina shida, you can be that rich, lakini ukifa kile ambacho kitakuzika ni tabia yako. Nimewambia mfano, kuna yule ambaye ni mzee pale karibu mia manyumbani, na kazi yake ilikuwa tu ni kufanyia watu mambo mabaya, na hata watoto wake hakuwawekea hata shamba, kuwapa hata shamba hata mmoja. So wakati alikufa alitupa kama umbwa, kwa sababu alizikwa kama umbwa, kwa sababu saa 6:30 mchana alikuwa amezikwa, na watu ambao waliattend ni kwaya na yule ambaye alikuwa sijui ni priest, na akafanywa misa ikaisha because of this ignorance ambao watu tuko nayo. Nyota ndogo, ujambo? Sijambo. Nakuona pale, hebu salimia hao wengine. Naona kuna Blessed Mom, kuna Ikia baba, wasalimie. Isaac, Blessed Mom, Ikia baba, nimewasalimia nyota, mjambo? Hatujambo. Nami niko salama, nashukuru Mungu. By the way, nyota ndogo, unakuanga na katabia kingine kazuri, lakini utakaacha. Mimi nimekwambia hakuna haja uweke simu karibu na uso. Hebu usonga mbali ndio tukuone. Hapana, mimi nimelala wewe. Alafu unaweka simu yako karibu na jicho. Unajua jicho lako mimi silijui. Sasa unajua jicho, macho yanafanana. Kwani asi nimelala nimeweka simu chini wewe. Unataka kuona aje? Anyway, sawa, mtu wa pwani, unaongea Kiswahili cha pwani pale. Alright. Ukoje lakini? Niko poa. How was your Valentine's hiyo jana? Was good even if I was not having somebody. Alright. Kwa kujitambulisha na Ungeniambia nikugawie. wazuri wako wapi wewe? Alright. Wazuri wako I'm searching somebody. Wazuri wako Kenya. Wewe njoo Kenya, utatafuta watu wako wengi. Kuna kurukuntu. Hapana, nataka wazungu mimi. Wazungu, Mungu wangu, hao watakupeleka mbali. Mimi acha nihesabiwe, labda nitaangukia hapo. Unajua nyota ndogo. Yes. Nyota ndogo. Isaac alikuwa ameanza kuhesabu. Hebu hesabu tuone kama nitaangukia hapo kwa hao. Unajua alikuwa ameanza kuna kurukuntu, alafu wengine. Endelea kuandika list. Isaac, wacha nikuambie, unajua hao watu weupe wanapenda hao watu nyeusi. Sisi hata hatupendi watu weupe. We just love our fellow people. Mimi napenda hao watu weupe, si weusi kama nyinyi. Okay, it's alright. Wewe unajua kila mtu ako na lile chaguo lake, lakini pia tunaongelea leo kuhusu mambo ya maringo. Sasa leo tunaongelea kuhusu mambo ya maringo.
Ungependa kuongelea nini kuhusu mambo ya maringo? Unaona ni vizuri mtu aringe kwa sababu ya kile ambacho ako nacho kwa familia yake, ama kile ambacho mtoto wake ako nacho, ama kile ambacho ndugu yake ako nacho? Mi naweza semea this depends because kuna yani unapata ingawa mtu anajivuna, yani kuna sababu moza. We wacha kunichekia wewe, Okay, mimi sijacheka, wacha nacheka tu kwa sababu nimefurahi tu. like wacha niseme kama mtu amepitia changamoto nyingi like these people tunapata ambao wanasomea yani ugumu ama wanasomesha hawa watu wao kwa ugumu. Sometimes huyu mtoto akipata kazi ama akiwa mahali fulani, Yes. unapata mzazi anajivunia, anasema mtoto wangu. Ni Unajua nyota lazima wewe nyamanza nikuelezee wewe, wacha kunikata. I'm So the control of this show, so I should tell you kama umeenda off key ama uko sawa, because hiyo tunasema kujivunia. Hiyo ni kujivunia, lakini kuna kuringa. si hiyo inaambatana? Haiambatani. Kuringa ni tofauti na Yes, kujivunia. yes. So yani unataka nijangie nini? Yani unasema maringo, si ndio? Wacha Maringo hiyo niseme sana. maringo si poa, si poa. Good. Hapo sasa utanipenda. Hapo Maringo si poa. nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Wacha Alright. niseme kuringa sometimes inaleta madarau, si unaona? Saa kama umebarikiwa unapata wengine wamebarikiwa, mwingine hatabarikiwa, lakini wewe unajipiga kifua, yani unataka kujionyesha kwamba wewe unajua wewe yani ni mzuri kuliko mwingine, ama you are of high class than others. You see? Hiyo tunasema kinyogo, jina lingine la maringo. Oh my goodness. Niko na kamusi kumbe kwenye studio hapa. Niko na kamusi ya hapa ambayo inaitwa kwamba Wacha nikuambie, mi kwa Kiswahili hutaniweza wewe. That's my favorite subject. Okay. Yes. Kinyogo. Sasa unapata mtu mwingine anakudarau hapo sababu una kitu, ama wewe ni maskini, ama hujasomesha hata mtoto, hujamchukua shule. Sometimes watu wengine wako na hivyo, lakini wacha niseme hiyo si tabia poa. Ni lazima tupende wengine vile tunajipenda, ama tuhurumie wengine. Unapata sometimes nimebarikiwa lakini sitaki kusaidia wengine, niko na ile madarau ya juu. Za mwenzangu akiingia kwangu ama akitaka usaidizi, yani siwezi. Yes, siwezi yani kumsupport ama yani providing anything, you see? Hiyo si tabia poa. Sababu kuna siku moja naye atabarikiwa ama atapata. Ni time yake haijafika. Si unaona? Kama Right. yani wacha niseme hata kuna siku unapata mwingine ni mgonjwa, hakija ajuli, nataka unisaidie pesa fulani hivi, nitakurudishia. We mpe tu. Wacha yani kukaa mgumu kusaidia. Sometimes even if yani hatapata kukurudishia, we tu mpe, utabarikiwa. Si unaona? Lakini kuna wengine unanipigia makelele, mbona unakuja kwangu hapa kuniombaomba? Sitaki kuombaomba, sitaki ukuje kwangu. Yani kuna hizo kategori za watu. Na hao watu wanao maringo, yani wacha niseme hawana utu, ama hawana what we call love.
Yes, sometimes yani wanakwanga enemies kwa watu wengi. Kwa nini? Yani anataka create breakage of a pond so that watu wengine wasimufike karibu ama wasihitaji yani usaidizi kutoka kwake, si unaona? Yes, I know. That's what I'm speaking and it's very true, yes. Nande, it's very true. Nimeona hii kizungu ni nzuri. Nande, It is very true, yes. Unanimaliza Kikisi, bwana. nataka usikie Kikisi. Mimi ni Mkisi original, lazima niongee Kikisi we. Alright. Thank you. By the way, ikiwa baba nimekuona pale umenamaza, si uoneshe kamera ama uko kazi bado? Wewe unapendanga kamera si mbona? Kwani wewe upendi kamera? Kama ningekuwa Hapana, hapa mimi sitaki kuonekana hii sura mbaya ambayo haina dhamani. Usijidharau kwa sababu nimesema lazima ujidhamini. Lewis on Twitter anasema kama watching you live from Australia, Sydney. Salimia fans wote kutoka Ogembo Town. Isaac, unataka nifungue kamera? Fungua kamera mami. Na venye niko mrembo. Mrembo bana. Hai. Si at least basi watu wanaona vile umerembeka. Hapana, hii urembo ni ya mtu mmoja. Okay, tumeacha. Haya, naona kwamba wakati wetu umeisha. Nimeona wakati wetu umeisha na naona kwamba Kuntu atakuwa anaingia hapa mida ya saa 4. Na nikiangalia kwamba wakati wangu ukiwa kwamba umeenda hivyo, itabidi kama mmeniruhusu ama tumeachana kwa hii leo, alafu tutapatana kesho. Na watu mkumbuke kwamba siku ya Thursday hapa itakuwa ni siku nzuri, siku refu kwangu, na siku sijui itakuwa kama refu ama fupi kwa sababu itakuwa ni bashi yangu. So kwa wale wenye mtakuwa mbali, pole. Wa watu wenye mtakuwa karibu sana, tutakuwa pamoja. Itakuwa ni vizuri. Umemaliza wanaume peke yake. Mimi nitakuja kukata keki. Wow, mimi ndio nitakuja kukata keki. Wow. Njoo kama Isaac. Oe. Wacha niongezee basi sababu mmemaliza, nimeingia late. Wacha niseme kuna hata kazini unapata uko na cheo ama umepandishwa mahali ama unasimamia mahali. Na kuna hao wengine yani wanaringa tuseme wako supervisor, manager. Treat others well. Wacha yani kujiona so you are so important than others. Wacha tu kuwe na love na tuhurumie wengine. Na kuna hii yenye inaweza sema sura. Juli inaweza jiona kwamba niko mrembo, yani naringia wengine kwenda huku, yani naona kwamba hawana sura. Hata nikitembea kwa mikoko na ringa, yani kwa madarau. Wacha tuaje hiyo tabia. Yeah. Okay, naona pale kwa private chats nimeona watu wanasema kama tutulie. Tangoja Kuntu ataingia. Na afanye kuingia hapo mida ya saa 4. So God bless you. Anyway, thank you so much for your time. I'm happy. I'm humbled to be with you. Tapatana. By the way, a promise is hii story tunasema eti mimi nitakuwa hapa. Ladies will be here. Watakuwa hapa wengi. So we will be here. Isaac, nilikuwa nataka kusema kitu moja, sijui kama utaniruhusu. Umeruhusiwa? Nilikuwa nataka kusema hivi. Kila mtu akumbuke tulizaliwa bila chochote. Na tutazikwa bila chochote. Kwa hivyo chochote yenye uko nayo, jua hautaenda nayo pahali. Kwa hivyo mambo ya kujigamba, kujiinua, kujionyesha sio mzuri. Kuna watu hujigamba eti amepata kazi pale pazuri, sijui nini. Can you imagine Isaac akafanya hata mwaka mmoja anafutwa. Anarudi mnakaa naye pale kwa kijiji, lakini huzuni.
Right. Nadhani kwamba kila mtu ameexhaust. Sijui Kiababa, kuna jambo la kuongea? Nimeona kwamba wewe hutaki kupatanishwa, ulipata mtu. Yeah, nilipata Bwana Yesu, sitaki bwana mwingine sahi. Anyway, sina la kuongeza. Okay, thank you. I want to say that goodbye, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tupatane watu ambao mnapendana kufuatilia radio, tutaonana pale Sayare kesho asubuhi kupitia mtandao wa Zeno. Utatafuta Sayare FM Kisii mida ya saa 11 asubuhi hadi saa 2 asubuhi. Tutakuwa tuna link, kama utakuwa pale, hata ukicomment through WhatsApp itakuwa ni vizuri tujue kama mnatufuatilia. It will be okay. Anyway, goodbye. I love you. Nyota ndogo.